kwa kipengele chetu kinaitwa aina za sala. Kama tulivyojifunza siku ya jana kwamba katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye. Sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye. Tunaposema kuongea naye, tunamaanisha kwamba sala inahusisha mambo makubwa mawili. Kwanza, maongezi. Pili, kusikilizana. Sala inahusisha mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, maongezi. Jambo la pili, kusikilizana. Sala haikupi nafasi ya wewe unayesali kuongea tu na Mungu kile unachohitaji, ila inatoa nafasi pia ya wewe unayesali kumsikiliza Mungu juu ya kile anachotaka kuongea na wewe. Kwa sala inatoa fursa ya kuongea na Mungu na kumsikiliza Mungu. Hasa muda huu tutaenda kuangalia aina ya sala ili ituongeze uwezo zaidi wa kuongea na Mungu na kumsikiliza Mungu. Tutaangalia aina za sala ili ituongezee uwezo zaidi wa kuongea na Mungu na kumsikiliza Mungu. Kwa mujibu wa katekisimu ya Kanisa Katoliki, tumepewa aina kubwa tatu za sala. Tumepewa aina kubwa tatu za sala, ambapo sala ya kwanza ni sala ya sauti. Sala ya kwanza ni sala ya sauti. Sala ya sauti. Sala ya pili ni sala ya fikra. Sala ya pili ni sala ya fikra. Sala ya fikra. Sala ya tatu ni sala ya taamuli. Sala ya tatu ni sala ya taamuli. Kwa ujumla tumepewa aina kubwa tatu za sala: sala ya sauti, sala ya fikra na sala ya taamuli. Hasa muda huu tutapitishana polepole kuangalia undani wa kila aina ili kupata kitu kule ndani. Tuanze na aina ya kwanza ambayo ni sala ya sauti. Sala ya sauti. Sala ya sauti ni sala asalio mtu au kundi kwa kutamka maneno. Sala ya sauti ni sala asalio mtu binafsi au kikundi cha waamini kwa kutamka maneno. Ni sala asalio mtu au kikundi cha waamini kwa kutamka maneno. Kwa mtu anapokuwa akifanya hii aina ya kwanza ya sala ambayo ni sala ya sauti, sifa yake kubwa pale anaposali, lazima kile atakachokisali atakuwa anakitamka, kinasikika mdomoni mwake. Hii ni aina ya sala ambayo pia inapendwa na watu wengi sana kuifanya, na ni common, imezoeleka kutumika zaidi kuliko mtindo mwingine wa sala. Mfano wa hii sala ni kama vile unaposali rozari, unasali kwa sauti, kila mtu anasikia unaposali. Unaposali sala mbalimbali binafsi, aidha unapoomba, kuombea chakula, unapoomba unapoamka, unapoomba unapolala. Kwa mfano hata nilivyowaambia muamke usiku kuomba, zote zile ni sala za sauti, kwa sababu mlisali kwa kuongea, kikasikika kile mlichokuwa mnakiongea. Ndio maana tunaita ni sala ya sauti. Tunaiona hii sala hata kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 24 na ule wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 24 na ule wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24 na ule wa 31. Inasema namna hii: hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika palitikiswa,
wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa Biblia inatuonyesha mfano wa wanafunzi wa kanisa la kwanza, namna ambavyo waliunganika kwa pamoja, wakasali sala kwa sauti kwa pamoja, wakaanza kuomba wakisema, Mola wewe ndiwe Mungu, wakaomba na maneno mengine kule ndani. Sasa nimekuonyesha hii ili uone namna ambavyo hii aina ya kwanza ya sala ya sauti hata kwenye Biblia ipo. Kwa ni sala thibitisho ambayo inafaa na ina kibali mbele za Mungu, na unaweza ukaitumia kama muombaji. Tuangalie muda huu aina ya pili. Aina ya pili ni sala ya fikra. Aina ya pili ni sala ya fikra. Aina ya pili ni sala ya fikra. Sala ya fikra ni sala asaliyo mtu peke yake au akiwa na wengine kimya kimya akimwaza Mungu. Ni sala asaliyo mtu akiwa peke yake au akiwa na wengine kimya kimya akimwaza Mungu. Kwa hii sala sifa yake kubwa, anaisali mtu akiwa peke yake au wanaweza wakasali hata wakiwa kwenye kikundi kadhaa. Na ukisali ukiwa peke yako au mkiwa na wenzako, ina sifa ya kwamba mtaisali kimya kimya, sio kama ile ya kwanza ambayo yenyewe mtaisali kwa kuongea na kila mtu atasikia ulichosali. Ila hii ni tofauti. Sala ya fikra yenyewe unaisali kimya kimya, na mara nyingi sala hii ya fikra huwa inahusisha tafakari ya moja kwa moja kutoka ndani ya yule anayesali kwenda mbele za Mungu. Hii sala ya fikra huwa inahusisha tafakari ya moja kwa moja kutoka kwa yule anayesali, anafanya tafakari mbele za Mungu. Mfano mzuri wa hii sala ni kama vile kuabudu Yesu wa Ekaristi. Tunapoenda kuabudu Yesu wa Ekaristi, ile ibada ni sala ya fikra kwa asilimia kubwa kuliko sala ya sauti, kwa sababu muda mwingi tunakuwa tunatafakari. Padri anatuongoza, Yesu wa Ekaristi amewekwa pale mbele, kila mtu anamwangalia, anakuwa anatafakari kimya kimya huku ndani unatafakari kimya kimya. Au labda kwa mfano unaenda kwenye chepo ya Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi amewekwa pale mbele, unakuwa unamwangalia hivi, unakuwa unatafakari huku ndani. Au wakati mwingine unapokuwa unasoma Biblia nyumbani kwako, labda mfano hichi ni kitabu cha Biblia, unasoma mstari fulani kwenye Biblia, kisha unanyamaza, unaanza kuutafakari huo mstari ndani yako. Kwa hapo unakuwa unafanya sala ya tafakari. Au labda kwa mfano unasikiliza mahubiri au mafundisho na unajipa muda wa kukaa, unaanza kutafakari pole peke yako, unapitia zile notes ulizoandika, unapitia mafundisho yale, unakuwa unayatafakari kimya kimya ndani yako. Ina maana unafanya sala ya fikra. Watu wa Mungu wale hai, kitabu cha Zaburi kinatufundisha zaidi. Ile Zaburi ya 145 ule mstari wa 5 hadi wa 6. Zaburi ya 145 mstari wa 5 hadi wa 6. Zaburi ya 145 mstari wa 5 hadi wa 6 unasema namna hii: nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Kwa hiyo Zaburi anasema nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako. Nitaifikiri, ina maana hii fahari hatoiongea kwa mdomo, ila ataifikiri kwenye fikra zake. Kwa nini? Kwa sababu atafanya sala ya fikra ya kufikiri na kutafakari utukufu wa Mungu na matendo ya Mungu. Anasema watu watataja matendo yako ya kutisha, nami nitasimulia ukuu wako. Ukuu atakaousimulia atakuwa ameupata kwenye kutafakari. Kwa unapojipa nafasi ya kusali sala ya tafakari, inakusaidia kumtafakari Mungu, kumjua zaidi Mungu na kuufahamu ukuu alionao Mungu. Hii sala ya tafakari inakuwezesha kumjua zaidi Mungu, inakuwezesha kumfahamu zaidi Mungu,
na kuweza kuusimulia ukuu wa Mungu unaokuwa umeupata kwenye tafakari. Katika lugha ya Kiingereza kuna kitu kinaitwa revelations, yani mafunuo, unveiling, kufunuliwa. Asa revelations and unveiling, mafunuo na kufunuliwa vinapatikana kwenye tafakari. Unapokuwa unafanya sala ya tafakari, utakuwa unaona Mungu anakufunulia vitu vingi usivyovijua katika maisha yako utakapokuwa unafanya hii sala. Angalia hata Zaburi ile ya 119, anaongea kitu kingine muhimu sana. Zaburi ya 119 ule mstari wa 97. Zaburi ya 119 mstari wa 97. Zaburi ya 119 mstari wa 97. Anasema, sheria yako naipenda mno ajabu, nami kutafakari kwangu mchana kutwa. Kwa sheria ya Mungu anaipenda mno, na anasema nami kutafakari mchana kutwa. Ina maana yeye muda wote anakaa akifanya sala ya tafakari, anatafakari sheria ya Mungu. Wapendwa, sala ya tafakari haina mipaka, haikungojei uende sehemu fulani ndio ukafanye tafakari. Popote ulipo unaweza ukatafakari, kwa sababu mzaburi anasema yeye anatafakari sheria ya Bwana mchana kutwa. Haina maana ya kwamba mchana kutwa alikuwa anashinda kanisani akitafakari tu. No. Ina maana alikuwa akiwa nyumbani kwake anatafakari tu sheria ya Bwana, anatafakari huku ndani neno la Bwana. Sasa wengi tunashindwa kwa sababu hatuijui sheria ya Bwana, ndio maana hatuna muda wa kuitafakari. Sheria ya Bwana ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo sheria ya Bwana. Biblia takatifu ndiyo sheria ya Bwana. Kama muombaji, lazima uhakikishe unaijua Biblia. Kuijua Biblia sio kujua kwamba ni nyekundu, ni nyeusi, na kava ina karatasi nyepesi. No. Kuijua Biblia ni kuisoma Biblia. Kununua Biblia hakuna maana. Kulala na Biblia, kulala nayo hakuna maana. Kuiweka chini ya mto ukaegemeza kichwa ukalala hakuna maana. Kuweka Biblia kwenye gari lako pale mbele hakuna maana. Kuandika mistari ya Biblia ukabandika ukutani kwenye nyumba yako hakuna maana. Ila chenye maana kuliko yote ni kulisoma hilo neno la Biblia, kuliweka moyoni. Hicho ndio chenye maana. Neno la Biblia likikaa kwenye moyo wako linakupa kukutafakarisha, kwa sababu kila wakati utakuwa unaliwaza, unalifikiria na unalitafakari. Hasa vile unavyoliwaza na kulifikiria na kulitafakari, inakupa kukua kiroho automatically. Nakumbuka mtoto wangu mdogo anavyoendelea kukua, mtu mmoja aliwahi kuniambia, huyo mtoto unavyomuona hii sio afya yake. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia subiri aanze kula. Sasa hivi si ananyonya tu? Nikamwambia ndio. Akaniuliza ana miezi mingapi? Nikamwambia ana miezi 3. Akasema sawa. Akifikisha miezi 6, mama yake akiacha kumnyonyesha, akianza kula, ataongezeka zaidi hapo. Nikamwambia ataongezekaje? Akasema wewe utaona tu anaongezeka automatically, ananona. Na kweli ule mtoto alipofikisha miezi 6 akaanza kula. Kweli nikaanza kuona kila siku tunavolala na kuamka anaamka akinenepa tu. Nikasema kweli Bwana, yule mtu hakunidanganya aliyeniambia mtoto wangu akianza kula atanenepa. Wapendwa, unaposoma neno la Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, unakula chakula. Hasa lile neno linapokaa kwenye moyo wako, unapokuwa unalifanyia sala ya tafakari, unalitafakari, automatically unanenepa, automatically unakuwa kiroho. Kadiri tunavyolala na kuamka, masaa yanavyoenda, ndivyo utakavyokuwa unajishangaa. Uwezo wako wa kiroho unaongezeka, uwezo wako wa kumuelewa Mungu unaongezeka, uwezo wako wa kutafsiri mambo unaongezeka, uwezo wako wa kuhandle pressure za maisha unaongezeka, uwezo wako wa hekima ya kujibu, hekima ya kuwaza inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana ni jibu la maisha ya mwanadamu. Mungu akusaidie kuelewa. Wacha muda huu tusonge mbele na aina ya 3. Aina ya 3 ni sala ya taamuli. Aina ya 3 ni sala ya taamuli. Sala ya taamuli.
Sala ya taamuli ni sala ya kumtazama tu Mungu kwa upendo mkubwa moyoni bila wewe kuzungumza chochote. Unanyamaza tu kimya mbele za Bwana. Sala ya taamuli ni sala ya kumtazama Mungu kwa upendo mkubwa moyoni bila wewe kuzungumza chochote. Unanyamaza kimya mbele za Bwana. Sala ya taamuli ni sala ya kumtazama Mungu kwa upendo mkubwa moyoni bila wewe kuzungumza chochote. Unafika tu pale mbele za Bwana, unanyamaza kimya. Sala ya sauti unaongea. Sala ya fikra unasali kwa kufikiria, kwa kutafakari moyoni. Ila sala ya taamuli yenyewe hauongei wala hauishughulishi akili yako kutafakari chochote, ila unafika tu mbele za Mungu, unanyamaza kimya bila kuongea, bila kutafakari. Unanyamaza tu kimya. Unahakikisha akili yako haiwazi chochote, haitafakari chochote. Kama akili yako ikitafakari, ina maana hapo tayari umefanya sala ya fikra. Lakini ili iwe sala ya taamuli, hautafakari chochote kwenye akili. Na ukifika ukiongea, tayari haiwi sala ya taamuli, imekuwa sala ya sauti kwa sababu umeongea. Ila unafika unanyamaza mdomo na unanyamazisha akili isiwaze. Kimya unaweza ukawa peke yako au mkafanya kwa kikundi, kwa pamoja, vyovyote vile inawezekanika, lakini umaana wake ni ule ule. Hauongei au fikiri, unanyamaza mdomo na unanyamazisha na akili yako. Mfano, mtu anaweza akaingia kwa Yesu wa Ekaristi vile vile, ila unapoingia hapa hauendi kuongea wala hauendi kutafakari. Unafika tu unanyamaza mbele ya Yesu wa Ekaristi, unakaa tu hivi kimya. Aidha unafumba macho yako ili kuondoa kuona vitu vikakutoa kwenye uwepo. Mara nyingi tunawaambiaga watu wafumbe macho tunaposali. Huwa hatuna maana nyingine. Maana yake ni kwamba unapofumba macho unanyima nafasi ya mwili wako kuondoka kwenye focus ya ibada. Maana ukiwa unaona hivi, anaweza akapita mtu ukajikuta umegeuka kumwangalia, umeama. Lakini unapofumba macho unaacha kuona chochote. Akili yako inazama kwenye ule uwepo wa Mungu uliye naye mahala pale. Sisi kama tunaelewana. Kwa unaweza ukafika pale ukafumba macho yako afu ukanyamaza kimya mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kimya, hauongei chochote. Ile tu wewe kunyamaza pale kimya ni tendo la kiimani na la kiibada. Au unaweza ukawa hata huko nyumbani kwako, ukaingia tu kwenye chumba chako cha sala, kwa wale ambao wana vyumba vya sala. Ukaingia pale tu, ukafika siku hiyo ukamwambia Mungu, leo sisali chochote, nafanya sala ya taamuli. Ukanyamaza kimya. Ukanyamaza tu kimya. Au unaweza ukawa hauna chumba cha sala popote pale, ukasema leo tunaenda mlima fulani wa maombi. Kuna baadhi ya majimbo huwa wana milima ya njia za msalaba, au sehemu fulani za mafungo. Unaenda tu kwenye ule mlima wa njia ya msalaba, au sehemu fulani ya mafungo. Unaenda kule kwenye center ya mafungo, Betheli au popote pale, unaenda tu unasema nimekuja hapa, takaa leo masaa 2 nikinyamaza kimya mbele za Bwana. Unafika unakaa zako, unanyamaza kimya. Unapofanya hii sala ya kunyamaza kimya, ni tendo la kiroho lenye ishara za kiimani. Wacha muda huu tufanye Bible study za maandiko kadhaa ili uelewe vizuri hii sala. Tuanze na ile Zaburi ya 62 ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 62 mstari wa kwanza. Zaburi ya 62 mstari wa kwanza inasema namna hii: nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Anasema nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya. Kwa kimya ni ishara ya kumngoja Mungu. Kimya ni ishara ya kumngoja Mungu. Wokovu wangu hutoka kwake. Kwa unapokaa ukimya katika sala ya taamuli, ina maana unakuwa unafanya tendo la kumngoja Bwana akuletee wokovu kutoka kwake. Lakini pia ukimya ni ishara ya kutega sikio, kumsikiliza Mungu sauti yake juu ya maisha yako. Ukimya ni ishara ya kumtegea Mungu
sikio kumsikiliza juu ya maisha yako. Mara nyingi sana tunapata nafasi ya kuongea zaidi mbele za Mungu kuliko sisi kumsikiliza yeye. Watu wengi na waombaji wengi tuna muda zaidi wa kuongea kuliko kusikiliza mbele za Mungu. Wengi sana. Mtu anaweza kaingia kwenye maombi akaomba hata masaa mawili na yote hajamsikiliza Mungu, ni yeye tu ndiye alikuwa anaongea. Mtu anaweza kaingia kuomba lisali zima hajamsikiliza Mungu, ni yeye tu ndiye alikuwa anaongea. Kama muombaji in more advance, katika kiwango kikubwa zaidi, jifunze kuongea na kutoa nafasi ya kusikiliza. Tusimnyime Mungu nafasi. Hebu niambie, we ni mwanadamu, unaenda mahala sehemu fulani, anakuja mtu kuongea na wewe. Yeye anaongea, afu akimaliza anaondoka. Hakupi wewe nafasi ya kuongea. Utajisikiaje? Moja kwa moja kila mtu atajisikia vibaya. Kwa mbona mimi sipewi nafasi ya kuongea, unaniongelesha tu? Utajisikia vibaya. Na kumbuka, Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Tulivyo sisi ndivyo alivyo yeye. Kwa kama ambavyo wewe unajisikia vibaya, ambavyo mtu anaweza akaja kwako kuongea tu asikupe nafasi ya wewe kuongea, ndivyo na Mungu naye anajisikia hivyo hivyo. Pale ambapo kila wakati tunaenda kwake, tunamuongelesha masaa matatu, tunamuongelesha lisali zima, tunamuongelesha nusu saa, afu hatumpi nafasi yeye kuongea. Hapendelei. Na ndio maana wakati mwingine unaomba, unamaliza, unajisikia bado una hatia ndani. Unasema mbona nimeomba lakini bado sisikia amani. Kumbe ile hali ya wewe kupata mfadhaiko ni ishara kwamba mwanangu, hujanisikiliza, hata mimi nataka kusema rudi unisikilize. Wengi watu tambui hilo, tunaendelea na mambo yetu. Mpendwa, Mungu amekuleta hapa ili akupike kwa upya kama muombaji. Toa nafasi ya kumsikiliza. Tega sikio kumsikiliza. Sawa sawa na hii Methali 4:20 inasema, mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Ameongea very polite. Methali 4:20, mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Ndivyo Mungu alivyosema kwenye Methali 4:20, mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Anakuapproach, anakubembeleza polite. Naamini kuanzia leo kila muombaji aliyoko hapa atabadilisha system yake ya kuomba. Atakuwa haombi na kuondoka, atakuwa anaomba na kutoa nafasi ya kusikiliza. Tena ikiwezekana, wakati mwingine, siku nyingine, ingia tu kwenye kusali, sema leo siombi chochote, namsikiliza tu Mungu. Wakati mwingine sema leo siombi chochote, leo namsikiliza tu. Na unajua, wakati mwingine kuna baadhi ya maombi huwa tunaomba na huwa tunahitaji Mungu ajibu hapo hapo. Sasa unaomba afu unamaliza, unaondoka, unasema wacha niende, Mungu atajidhihirisha. Atajidhihirishaje? Ungekaa ungemsikilize anavyojidhihirisha. Ndio maana mpendwa, omba, afu unaweza ukaomba, afu ukishaomba jipe dakika kadhaa za kukaa kimya kumsikiliza. Sala hii ya ukimya ya taamuli pia ni nzuri sana kuisali, hasa pale unapokuwa haujui cha kufanya. Kuna wakati maisha yanatuvuruga, tunakuwa frustrated, tunakuwa na kuvurugwa fulani na maisha, na unakuwa labda unapatwa na mkasa, unakuwa haujui ufanye nini, umeelemewa na mizigo, unashindwa kujua uamue nini. Wakati mwingine unakutwa na changamoto, unakuwa haujui nini cha kufanya. Wakati mwingine vita inakuwa kali kiasi ambacho unapoteza direction ya mwelekeo wa kujua uelekee wapi. Wakati mwingine unakuta hata watu wanakuchanganya, unakuwa haujui hapa nani ni sahihi, nani nimsikilize, nani nisimsikilize, nani ni muongo, nani ni mkweli, hapa nimchague nani, hapa nimkatae nani, hapa niamue nini, hapa nisiamue nini. Kuna wakati tunakutana na hizo hali katika maisha. Sasa unapokutana na hali ya namna hiyo, ukimya ndiyo sehemu pekee ya Mungu kukujidhihirisha kwako. Wacha nikuonyeshe kitu kimoja. Angalia pamoja na mimi, utapata kitu. Tuangalie kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Kuna kitu tutapata pale.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi wa 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi wa 14 inasema namna hii. Kutoka 14:10-14. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu kaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Unaona, wa Misri wanafika mahala wanakuwa frustrated, hawajui waamue nini. Farao amewazunguka, vita imekuwa kali, wanachobaki wanakiona kwao ni kifo. Wanamwambia Musa, baba umetuleta huku jangwani kufa, si bora ungetuacha Misri? Wamechanganyikiwa, Farao amekuja amewakalia shingoni, hawajui waamue nini, hawajui waende wapi, msaada hawaoni. Musa aliwaambia neno moja tu, nyamazeni kimya, Bwana atawapigania. Aliwaambia hivyo tu, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kwa ukimya ni jibu la Mungu kukupigania wakati wa vita. Ukimya ni jibu la Mungu kukupigania wakati wa vita. Vita inapokuwa kali kwako, jifunze kwenda mbele za Bwana na kunyamaza kimya. Wewe nenda tu mbele za Bwana. Vita imekuwa kali, kama muombaji unaombea jambo lako au jambo la mtu mwingine au la familia au la nchi au la kikundi, na unaona vita imekuwa kali, nenda mbele za Bwana. Kama ni chumbani kwako au chepo au popote pale, sehemu panapofanyika ibada, wewe fika tu pale kwenye ibada yako binafsi, au kama waombaji 2-3 mnafika pale, unasema leo hatuombi neno lolote. Mungu, hii vita imekuwa kali, na nyamaza kimya mbele zako. Unanyamaza kimya, unafunika macho yako, unatulia, huwazi chochote, kwa sababu sio sala ya tafakari, uongei chochote, unatulia tu kimya mpaka huku ndani utakaposikia msukumo kwamba imetosha. Ukitaka kutulia lisali zima ni wewe, dakika 10 ni wewe, masaa ni wewe, mpaka huku ndani uone imetosha. Ikitosha unafumbua macho yako, ghafla utajiona wepesi umekuingia. Ule wepesi ni ishara ya kwamba Mungu amechukua ule mzigo. Na ndio maana mtu ukifika ukitulia hivi kwenye ukimya, ukimaliza huondoki kama ulivyoenda kutulia, unaondoka na wepesi. Ule wepesi inakuwa ni ishara ya kwamba Bwana amechukua, ameshughulikia